ya tiketi ya mashindano ya Olimpiki katika mbio za mita 10,000. Mshindi wa nishani ya fedha katika mbio za dunia Vivian Cheruiyot pia amefuzu katika mbio za mita 5,000. Wengine waliofuzu ni Helen Obiri na Masi Cherono. Asbel Kiprop naye alichukua ushindi kwenye mbio za mita 1,500. Baadhi ya mashindano ambayo wameshindaniwa hapa ni mbio za mita 5,000 upande wa wanawake, na mbio hizi zilimorodhesha Vivian Cheruiyot. Kumbuka Vivian Cheruiyot pia alikuwa bingwa wa mbio za mita 10,000 hapo jana, na atakuwa akishiriki mbio za mita 10,000 na vile vile mbio za mita 5,000 baada ya kuibuka mshindi hapa katika uwanja huu wa Kipchoge Keino mbele ya Helen Obiri na Masi Cherono. This year is better than last year, so that is why nimeamua nicharibu 5,000, because nilikuwa najua 5,000 tulikuwa competitive, especially Masi Cherono, Viola na Obiri. Katika mbio za mita 1,500, hizi ni mbio ambazo zilisubiriwa kwa hamu na gamu na mashabiki wengi katika uga huu wa Kipchoge Keino hapa jijini Eldoret, huku bingwa wa dunia mara tatu katika mbio hizo Asbel Kiprop akiwa kati ya wanariadha ambao walielekezwa macho sana, na akaweza kuibuka mshindi na kuwa kwenye timu ambayo itawakilisha Kenya, akiwa kwanza akifuatwa na Elijah Manangoi ambaye pia atawakilisha Kenya, huku mwanariadha watatu huenda akachaguliwa na shirikisho la riadha hapa nchini. Well, if things goes well and in order, I hope to actually finish the best in Rio. Yeah, if things goes well.